in Meru County. It has never happened before. Rais apigwe makofi. Tuna mapies chungu nzima. Hapa daraka nivi, Meru tuko na watatu. We don't know how to thank you. Utakuwa yoko tukupatie mira. Hiyo ndio. Hiyo ndio. Finally, kunge kulikuwa na musukasuko na kerele nyingi hapo Meru because of my sister, Bishop Kawira Mwangasa, na MCS ya kiongozo na chairman hapo. Sikushindwa na mtu ovyo ovyo, mimi nilishindwa na Bishop. Yeah. Can you compete with a woman of God? So, mimi nilikubali yo maneno, and the bishop, you are my governor. Tutatembea pamoja. And I know, yeah, mekaa kidogo na mjua. Bishop na president wametoka mbali. There's a time they used to be astronauts. Huko nyuma. So si wageni. And I'm happy the MCAs are now fully behind the bishop. I was told, niliambiwa last week, bishop walikuwa na maombi kwake nyumbani. Akapikia MCAs dinner. Na wote walifika huko. Sijui kashagu walifanya nini, wakati alikwenda kwao. I told, aliwaambia walale kwa ofisi siku tatu mpaka washikane. So, Deputy President Rigathi, asante sana. Hiyo amani ya Meru ni president na wewe umeleta huko na tunamshukuru. Thank you so much. Ngoja nitaje kitu kimoja tu kwa sababu mimi nilikuwa waziri wa mafuta. Jana tulikuwa na waziri Chirichiri na PS wake Alex na nimemwona hapa. I think they are doing a good job. Kwa ile mpango tumesikia. The price of oil is not determined in Kenya.